sio sauti ya kiharakati wala ukombozi wa Musa na fimbo yake, bali haya ni maumivu ya mnyonge anayewakilisha wala roho hiyo wenzake kwenye kinywa kilichokosa pa kusemea hisia zake. Raisi, natanguliza samahani kwa wale nitakawa kwaza. Yamenifika hapa nimeshindwa kunyamaza. Wapo wengi kama mimi, wenye sauti kama mimi. Sijuni ubinafsi, hawasemi kama mimi. Anko alisema kwamba tupo chumi wakati. Haya tudanganyeni tena, tupo chumi ongapi. Pigaji walotumbuliwa ndio wamerudi mzigoni. Kamladi kamilioni mnataje mabilioni. Hamna huluma nyinyi na sisi masikini. Hivi hiyo bajeti simgeweka hospitalini. Na huyu ndo yule binti aliyemaliza chuo bila uhakika wa kazi aliyosomea huko chuo. Hajui atafanya nini, amebaki na vyeti vyake na juta alisoma nini. Siangejuza kwa wenzake. Fanya rodi jina la pili la kijana asiyekuwa na ajira. Na risasi ndio hukumu inamfika hata asiye na tia. Hakuna wafadhali, maisha vyuma vimezidi kukaza. Mambo yanaharibika na upinzani umenyamaza. Kama ulimpenda baba huwezi mwelewa mama. Na kama hukumpenda baba bado tumchukia mama. Yani kumpenda mama na kumchukia baba ni sawa kuipenda nyama alafu pendi mchuzi wake. Hii ni sauti ya watu. Mbele giza tunaenda wapi? Tunafanya nini? Tutaishi vipi hata mwanga hauonekani? Ukiona mtoto alinjaa na nyumbani hakuna chakula, we mchunguze vizuri, kuna sehemu anakula. Ni kweli mama, hali mbaya sio Tandale, sio Masaki. Kilio cha kila mtu pesa hakuna imefichwa wapi. Hizi paka vigenge vya nyanya TRA wanataka kodi. Maskini amejichanga vipesa, benki anakatwa tozo. Hizo VAT mnazonua si hela zetu za kodi. Naona mna enjoy kuliko atalipa kodi. Najenga hospitali, madawa hakuna. Natujengea shule lakini walimu hatuna. Kudanga ndio kimbilio kubwa la dada zetu. Ndio mtaje sio kopeshwa kati tozo wala kodi. Hivi mna akili nyinyi? Nashauri tujiajiri wakati nyinyi wenyewe mpaka sasa mmejiriwa. Acheni nafasi zenu na nyinyi mkajiajiri. Hapo ndipo tapoamini kweli nyewe washauri wazuri. Kati ya mtawala na mpinzani, hapa mwoga nani? Mtawala aliyekataza mikutano sifanyike au mpinzani asiyeifanya na anajua ni haki yake? Hii ni sauti ya watu. Mbele giza tunaenda wapi? Tunafanya nini? Tutaishi vipi hata mwanga uonekani? Bi mkubwa anapambana sana. Pengine hofu ni kuhusu swali la msingi kwenye vijiwe vyetu. Je, vita yake na anaoamini ni sawa? Isije zikawa ni mbili tofauti. Tumerudi kule kule. Maji ya mgao umeme wa mgao. Maji ya toki bili zinatoka. Polisi, ongeleni kwa jitihada nyingi. Hamsemi kwa ubaya, lakini pia hamsingiziwi. Acha iendelee kunyesha tuone panapovuja. It's your favorite song by Jay-Z.